Kutokana na hotuba aliyotoa msaidizi wa Ruto kwenye muungano wa Kenya Kwanza asubuhi ya leo alipokuwa kwenye mahojiano na kituo kimoja kwa lugha ya Gekoyo kwamba iwapo watachukua usukani watavunja makampuni kubwa kubwa hapa nchini na kupeana pesa kwa Wakenya, imeweza kuibua hisia kubwa. Hadu hukuona kampuni ya mwenene itakuwa Safaricom irari haigotiri. Ukiwa pesa isiyo chia kampuni na wekire kuri andu aingi mari kanini. Kampuni moja ya Safaricom ambayo aliweza kuitaja imeweza kujitokeza mara moja na kuweza kukashifu kitendo hicho na kusema kwamba Safaricom inawapa ajira wafanyakazi zaidi ya 1500 moja kwa moja na wengine nusu milioni kwa njia nyingine. Safaricom wameweza kuwarai viongozi kujitenga na matamshi kama hayo, kwani kampuni ya Safaricom inachangia pakubwa kwenye ukuaji wa uchumi wa Kenya. Mtazamaji, kupitia na matamshi hayo ya Rigathi Gashawa, makampuni mengine ambayo Rigathi aliweza kuyalenga iwapo wataweza kuchukua usukani ambayo wataweza kuvunja wapeane pesa kwa Wakenya ni kama vile Equity Bank, KCB Bank, Citizen TV, Toyota Kenya, Bidco Africa, Brookside kampuni ya maziwa pamoja na Coca-Cola. Je, mtazamaji, huu ukiweza kuangalia kulingana na hayo maoni ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuyatoa alipokuwa kwenye mahojiano moja tu na kituo cha lugha ya Gikuyu, unaona kwamba aliweza kuyatoa hayo matamshi yako sawa, kwa sababu ukiweza kuangalia kampuni kama hizi zinapeana ajira kwa vijana kando tu, hata si vijana peke yao, inapeana ajira kwa watu wengi hapa nchini. Ukiweza kuangalia aliweza kuyasumu matamshi yako sawa, unaweza ukasema nasi kupitia kwa commenting section. Tafadhali pia usikose kusubscribe na kuweza kubonyeza kengele.